bado. Magufuli oye! Mheshimiwa mgombea urais kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, hapa ni Karatu, jimbo la Karatu. Tunakukaribisha sana katika mkoa wetu wa Arusha, na kwa sababu ya muda umekwenda sana, ni muombe mlezi wetu wa kampeni katika mkoa wetu wa Arusha, mzee wetu Lekule Lies, aje akukaribisha ili tuendelee na ratiba kutoka na muda ambao umekwenda. Mzee Lies, karibu sana. Karatu hoye! Sisi hoye! Mheshimiwa mgombea urais wa chama chetu cha Mapinduzi, pamoja na msafara wako, karibu sana mkoa wa Arusha, karibu Karatu. Tunakushukuru sana kwa kuja, wananchi hawa wanakupenda. Mimi nakujua kwamba we ni mchapakazi, nimekaa na we bungeni miaka 20, wizara zote ulizoingia umefanya kazi vizuri. Hakuna wizara moja ambayo hujafanya kazi vizuri. Naomba ndugu zangu wa mkoa wa Arusha pamoja na ndugu zangu wa Masai Renidi DNA, mchagueni. Naomba mwenyekiti wa wazazi, karibu umkaribishe mgombea wetu. Karibu sana. Karatu hoye! Naomba wale wenye vipeperushi hawa tu wa kamera mnawapa taabu kidogo, lakini kofia sawa. Vipeperushi vinakuwa vinaweka mambo. CCM oye! Ndugu zangu, tumefika kuwaletea mgombea urais na mgombea ubunge wa Karatu. Nina imani hapa hatuwezi kusema mengi. La msingi, tumruhusu kwanza mgombea urais aongee na nyinyi, alafu baadaye tutatoa elimu ya mpiga kura.